Alonso kende haya basi baba
Tunataka Kenya iwe ni nchi moja. Wangapi wanakubali? Wangapi wanasema Wameru hawezi kubaki nyuma katika msumuo huu wa kuleta mabadiliko Kenya? Hebu tuone kwa mkono. Hapo tuone mkono. Ikisema Wiper nipe NASA. Wiper. Wiper. ODM. Ford Kenya. Hata ile chama ya PNU rafiki yangu Munya sema hata yeye NASA. Kwa sababu Munya ni kijana nitakaye yangu pia. The late Godfrey Mwereria alikuwa rafiki yangu zaidi. Na yeye ni mtu ambaye anatoka pale Janjai. Mimi na mtu Mwereria tulikuwa pamoja na ninaona yeye alijaribu. Huyo Munya alijaribu, alienda Malaysia. Mahali mimi mwenyewe najua. Na nikawasaidia upande mwingine kinyuma nyuma, akapatiwa ujuzi wa kuweka barabara kidogo kidogo. Afadhali Munya amejaribu, tumpigie makofi. Yeye akajaribu hiyo technology ya Malaysia. Wao watu wa Jubilee wakaja wakaona, wakaanza kumuonea wivu. Sasa nataka mjue story yangu na Kiraitu. Rafiki yangu Kiraitu Mtomorongi. Unajua tulikuwa pamoja tukisaidiana na Kibaki. Si kweli? Sasa hata watu wengi wanadhani Kibaki alikuwa rafiki yake, Kibaki ni mtu wa Meru. Lakini mimi na Saitoti, Mungu ailaze roho yake vyema, na vile vile Uhuru, tukamwambia Kiraitu aunganishe PNU Alliance ambayo sasa PNU imebaki na governor wenu. Lakini pale alitukajaribu kuonda ikashindwa, Kiraitu akatafuta bash. Walikuwa pamoja na mtu anaitwa Senator Machakos. Johnson Murama. Murama akaja akaniambia mimi Kalonzo nimepitia dirisha kwa hiyo bash. Sasa angalieni wewe rafiki yangu Kiraitu amekubali wazi kwamba hii wanaita Jubilee Party is a mistake. Tumpigie Kiraitu makofi kwa kukubali. Kwa hivyo mjue sasa yale ambayo tunaleta juu ya National Super Alliance. Huyu ni alikuwa Prime Minister. Ana uzoefu mkubwa zaidi, ndugu Raila huyu. Anajulikana dunia nzima, si ni kweli? Huyu ni Kalonzo wenu, si ni mnajua? Kalonzo akiwa Vice President amemsaidia ndugu zetu wa Meru na Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nimerudi kuambia njia ni NASA. Wiper. Sema NASA. Wiper. NASA. Wiper. NASA. Hata safari hii mimi naomba mnipatie wajumbe wa MCA na wajumbe wengine waingie kwa NASA kupitia ODM, wengine waingie kwa NASA kupitia Wiper. Na mkimeona rafiki mwingine anaitwa Mpuru Mtampuri, mwambie mimi nimemsalimia lakini nimekasirika kidogo. Kwa sababu Mpuru alikuja kule kisa. Alikuwa anaomba, anasema Ngai Baba Kalonzo Rais. Ngai Baba Kalonzo Rais. Kumbe alikuwa anaombea mimi maombi ya tofauti. Yeye alichaguliwa na ODM, mwambie Kai Gangari. Bado ni rafiki yangu. Mpuru wa Mpuri arudi nyumbani. Wangapi wanasema Mpuru arudi nyumbani? Kwa hivyo kazi yetu ni kuunganisha. Kuunganisha wa Kenya wote. Na kwa hivyo mimi najua Meru, roho yenu ni safi, nyinyi hamuogopi, na msema nitakaa na zengimu naimba ile wimbo nilifunzwa mbaya kabisa, kanyakini roho ye. Nikuwa naimba, kanyakini roho ye, roho nye roko. Roho nye rokimba. Roho nye rokimba. No, mtura, nisaki kusema hiyo. Nasema nimetukana. I love me na kwa nafunzwa juu ya Mkenye na Mkenye, ayayaya. Sata wata wote wasichana wa rembo, wote waingie NASA, tuimarishe umoja wetu Kenya hii. Mungu afanye vizuri zaidi. Unataka kutupa sauti ya Mombasa?